Hatimaye kama kawaida tena tunatoka ndani ya Think Pictures na Team Pass wa kichwa timu ya taifa wale wakali wa burudani ndani na nje ya Tanzania. Itifaki imezingatiwa. Hizi ni zile single za ukweli, single kali kabisa. Na hii inapatikana pale kwa mkali wanamuita Jimmy Movies. Anaipatikana Kariakoo, mtaa wa Agrey na Likoma pale. Ndiko anakopatikana na single hizi ni maalum sana. Ndiyo maana vitu maalum kama hivi tunakuletea kabisa vizuri. Sauti unayosikia sasa ni sauti ya DJ Six Fingers Mitamboni, mfalme wa kwanza mwenye vidole sita Tanzania. Naitwa Baba la Baba, mnyama wa nyamani, Mavidole, The My Studios Magic Path. Ndio jina la picha. 0753657787, 0672773520. Picha yetu inaanza mwanzoni kabisa, kuna kikosi cha watu fulani. Huyu bwana alikuwa na ndege wake wa ajabu, ambaye huyu ndege anamtuma kwenda kusurvey, kuangalia huko usalama kama huko umekaa poa, na kisha anarudi. Watu hawa huwateka watoto wa kike na kwenda kuwauza. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo huwa wanaifanya watu hawa. Sasa leo walikuwa wameteka vitoto fulani vya kike vizuri vizuri. Lakini vitoto vya kike wenyewe vilikuwa vijanja. Si unajua tena watoto wa mjini eh? Mmoja akatoa bangili yake kwa ajili ya kutaka kufungua sero ambazo walikuwa wamefungiwa. Basi bwana akatoa ishara kwamba anatakiwa kupumzika. Wameishiwa hata maji bwana wengine, si unajua tena. Wameteka mabinti fulani kama wanne au watano hivi. Wale mabinti wakawa wamepeana ishara kwamba wakati hao vijana jamaa wanapumzika, wao watoroke. Jamaa anakuja kugeuka na shangaa, "Hey!" Wanakimbia, anambia kamateni hao. Kiongozi wa hawa mabwana akasema hao mabinti wanatakiwa kamatwe. Maana mabinti hao bwana wanahitajika. Watoto wa kike wanakimbia. Sir, wanajitahidi wale kwa ili kuwakimbia hao watu. Kamata huyo. Ni mnahangaika na mmoja mko wawili. Bosi kakaa katulia tu. Huyu bosi ana mambo kidogo ambayo sio ya kawaida. Msaada! Ubinti akawa anaita msaada maskini. Kakimbia mzee. Kimbia namna hiyo. Hao akawa wamerudi, wamewakamata baadhi yao, kabakia mmoja na kimbia kweli kweli. I say. Mkubwa anasema, yaani ubinti atakimbilia aende wapi? Hao wengine wanakula mijeledi namna hiyo. Babu nataka kutoroka. Natoroka kwenda wapi maskini ya Mungu, wametekwa na hali ndo kama hii. Binti alimchokeka namna hiyo. Sasa akamtoa ndege wake wa ajabu. Cheki anavyomtoa ndege wa ajabu. Yes. Taka kukimbia huyo binti aende wapi? Akamtoa ndege wake wa miujiza. Huyu ndege asali anakuja pale binti alipo. Binti alipiga tu kelele ndo kilichosikia. Hichi ndo kitu ambacho nilisikia. Sasa yote ilikuwa ni utangulizi. Wanaita the mysterious magic path. Na kukaribisha twende tusonge mbele na picha yetu nzuri kabisa, ambapo picha hii ni magic action and future. Nafikiri kwamba hii ni sehemu ambayo hata imagination yake ni tofauti. Yani ni kuna 1000 games ambazo ziko katika haya maeneo. Lakini kitu gani ambacho unaongelea wewe? Na mtu siongelea habari za aina hiyo. Tusonge mbele. Fang Da Chong. Hii huu ni mji ambao unaitwa Fanyang. Akaambia sasa, kwa nini wewe kila sehemu unapajua? Wewe we binti muoga sana we. Punguza uoga wako. Tumesha kuja huku. Yeyote ambaye yuko mbele yako sasa, ambaye atakunitania tania. Ongelea mimi. Haya inatosha, inatosha, haya inatosha. Sasa kuna nini jamani? Tunagombana siku nzima. Hebu twendeni. Wakaendelea na safari yao. Kuna mzee mmoja alikuwa yuko hapa. Mzee vipi? Anataka kupika kupita mzee anazuia. Jiwe bai xiang ren. Yao biao. Naona kuna wageni kadhaa hapa. Pisha. Ulikuwa unakatani kufanyie mambo. Unataka sasa kambia amna. Wewe ondoka.
小人，要不是老夫有事在身，我让你们知道羞辱我的结果。哟，unadanganya wewe mzee. Kwanza mzee ni nani huyu? Waajabu ajabu. Tena ondoka kabla asira yangu haijapanda. Ah, usimpige mzee watu. Omitofa mzee ondoka. Chinjishi. Rafiki yangu huyu. Kawaida yake ni kwamba ni mtu mwenye asira. Tafadhali msamehe. Chiba. Ana bahati sana. Haya ondoka. Sitondeni tukamtafute. Dao Chetang. Haya. Wanaenda kumtafuta mtu anaitwa Dao Chetang. Lingaritu yote mara mzee watu. Eh, nani amenipiga? Tumekita. Anaambia watu wamenipiga hawa. Ndio kwa nini mmempiga mzee? Eh? Mnafanya nini? Ah, jamani ni misunderstanding tu. Misunderstanding ya nini? Wakaletwa kwa Bao. Magistrate Bao. Wewe yako ya. Akaambia watu wasiokuwa na makosa watapiga vipi magoti? Kwa kama angalia mzee watu. Angalia mzee. Wali jishi nzia ma. Huyu sio mzee na mfahamu. Sema ndiye. Ah, mzee amka. Nini sasa? Akaambia babu yako mimi. Hawa wageni hawa. Wamenipiga hawa. Babu kutala wito. Wamenipiga mimi bila sababu, unaona? He, Mungu wangu imeumia ye. Watu wote wameona. Kambia ye ndio kabisa. Chiyo tzili ye. Ia ingia kilini. Yateini ya. Mjueni hapa. Nini? Hawa hizi wa shushani chini. Maamuzi atatoka katika mbeza kwanza, ngoja kwanza. Ha? Eh? Etu metuitaje wewe? Magistrate gani uwezi kufanya hata upelelezi? Akaambia kwani kuna kosa gani kwa kamata? Wakamateni hao. Kamata. Ngoja. Wakashikwa. Magistrate akaamuru askari wakawakamata wale vijana ambao walikuwa ni wageni katika SM. Oh yeah. Asante. Wanaletwa Sero huku sasa. Ngoja. Haraka. Wakaletwa paka Sero. Ingia ndani. Kwenda. Wakapelekwa Sero. Wote wakapelekwa Sero. Jamaa anashangaa. Sasa inakuaje? Inatakiwa mpeleleze kwanza. Sisi ase. Yani unakamata watu bila sababu. Sasa matali yangu wamekamata. Kambe uizi yozi yao. Sangapi saizi? Watu wanaenda kufanya maamuzi. Yani bado hujafikiria nini tutakifanya? Fikiria njia sasa. Akambia hakuna tatizo lolote. Wewe unafikiriaje kuhusiana kichwa chako kukatwa tu? Wewe unawaza nini? Na ndio sio. Akambeni vizuri. Kama wao wanataka kutukata sisi vichwa, tusubiri tuone kitu gani kitatokea. Wala hakuna haja ya sisi kufikiria tofauti. Anaambia lakini huyu msoma nyota, kwa nini amesema tumempiga na tumemfanya kitu chochote? Anaambia huyu jamaa amejua identity zetu. Akamwangalia akawakumbusha kidogo kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida. Na wewe shema fanya uchuti. Huyu mzee nimejua kabisa kwamba anaka ushetani ndani yake. Unaongea kuhusu nini? Mzee mwenyewe huyu hapa. Mzee anasema alipigwa akafuta tu ile same chap kwamba huyu mzee bwana sio wa kawaida. Kweli kama Chalia alivyokuwa anaongea zao. Kwamba mzee huyu ana sababu zake. Ndio maana ile jerali kafutika tu. Sasa anakuja kwa bosi wake inaonekana. Mkubwa yeye. Anambia mambo yanaendeleaje huko? Anambia kila kitu kimekwenda kutokana na arrangement yako. Nishafanya ulivyokuwa nataka. Kaambia kwa hiyo uzi uzi yao yuko hapa. Kaambia ndio. Yuko bwana mdogo anamuita uzi uzi yao. Ampelekwa katika sero. Na ukweli ni kwamba alishindwa kuzuia. Kaambia uzi uzi yao. Yeye amekuja akifikiri kwamba yeye alikuwa sawa. Lakini amekosea kipindi hiki. Sasa tutakwenda kutokana na mpango. Tutahakisha tunamaliza uchali ambao anamuita uzi au ziao. Historia kuhusiana bwana mdogo ambao anamuita uzi au ziao ni kwamba chali huyu alikuwa anatakiwa kuwepo katika historia katika maisha ya hawa watu wa giza na kufanya vitu vingi sana, lakini uzi au ziao akaamua kukaa upande wa watu wa haki. Na mbaya zaidi alikuwa na nguvu za kitofauti. Sasa wakaamua kutaka kumwangamiza uchali. Anasema ile swali ni simple sana. Baada ya sisi kutoka hapa ni itakuwaje? Utaendelea kumulizia mtu ambaye alikuwa anamtafuta? Ambaye itakuwaje kama isipofanya kazi? Ghafla binti akaingia Sero. Shishima. Akaambia ni simple tu, jambo simple kama liko. Tuya. Wewe kunguru. Akaambia ngoja kwanza. Nimejua kwamba kuna patrol iko hapa. Watu wa Z1Li wako katika hii sehemu. Anaonekana ni mtu maarufu sana. Nani ya huu mji? Ni babu yake yule ambaye tulikutana naye. Babu yake. Anasema ndio. Sasa inabidi tufanye kitu. Maana ukweli ni kwamba
Lazima kuna kitu kitafanyika ambacho si sahihi. 如意,听说这个县官就是他帮忙才当上的. Nimesikia hata magistrate alikuwa anamuita yule mzee babu, babu. Na anamuita mjukuu wangu hivyo. Kwa nafikiri kwamba hapa tusiongelee habari ya sisi kutoka. 现在, Master Moji. Tena. Lazima tuangaike ni jinsi gani tutatoka hapa. 然后等他变... Amine, enda zangu kwanza. Kwangu mimi sio kitu kikubwa, naenda tafuta mti mkubwa na lala. 然后我们再从地底下钻出来. Bwana, akaamua kufanya kitu. Huyu chali ambao anamuita ziao ziao. Anasema ametengeneza mlango ambao wanaweza kupita. Katengeneza mlango. Hasi. Huyu chali ni mkali. Katengeneza mlango pale pale. Hamna cha kuvunja sero. Wanatoka kiraisi. Tuendeni. Tuendeni. Masa. Ni pale unaona hapo eh? Huyu msoma nyota anakaa maeneo haya. Kasomewa ramani. Akaambia sikiliza lengeri. Hapa ni sehemu ya shetani. Akanusa huyu binti. Anasema mna. Niyo chinchi kangu. Akambia ukweli ni kwamba umeshindwa kugundua. Upo chinchi kanga. Akambia sasa kwa nini usiende na kuangalia kama ni kweli. Mwahapa. Mimi naogopa. Tulijua tu wewe si kunguru. Kunguru siku zote ni mwoga. Lingeri, nenda kaangalie. Sasa kuna nini sasa mimi sinishao kusaidia vya kutosha. Nimekwambia nilikuwa naogopa. Anambia ni sawa yeye ni mtoto wa kike. Mimi nipo ambaye ni mwanaume niko hapa. Mtoto wa kike abaki? Ndio. Mimi naenda kuangalia kwa sababu mtoto wa kike huyu kazaliwa mtoto wa kike. Sio kwa ajili ya kutafuta mashetani. Jinsi. Kwa hiyo ni vyema akawa makini zaidi. Ubinti atachivali ndani ya sasa. Shayo. Anasema ubinti kwa sababu eti anajua habari za kishetani. Yeye hawezi kuua mashetani. Kingfanjidi. Basi. Wewe sehemu ya kawaida kama hii nafikiri kwamba sasa uende sasa unapiga story nyingi. Nenda. Mimi nilikuwa natania tu. Mimi nina black magic kumbuka na uwezo wa kuingia hapo mahali popote. Nikabadilika kuwa kunguru nikazama. Binti akaenda, kabadilika kuwa kunguru chap. Nikabonge fulani cha kunguru. Asante. Umenisaidia kumfanya binti aende. Oh mito far. Ni wawili, watu wakubwa sana. Mimi mnamchezea binti mchezo kama huu. Ni dhambi mjue. Oh mito far. Bana manke. Tiyue. Unamuonea huruma sana binti eh. Shoshie. Oya. No. Tiyo. Nilisemaje? Hem sikia. Zo. Kuna mtu eh. Ndio kwa anasema sasa tutafute sehemu ambayo tutaweza kupata nyumba ya wageni tukapumzike. Xiaoxin huo zhu. Wewe ni makini. Inabidi wawe makini. Sasa inasikika sauti ya anayesema kwamba wawe makini, wawe makini. Binti kunguru kafika hapa. Kuna jicho linamuona kunguru katika hii sehemu. Kunguru akaamua kuzama katika hii sehemu, kufungua mlango na kuzama ndani. Anachungulia kwanza kabla ya kuingia ndani. Binti ni kunguru. Kajifungia tap. Kuna jicho la kishetani liko hapo. Kunguru hakujua. Unaweza kuwa unaingia ndani unajua unajificha, kumbe unajipeleka mahali ambapo adui yako yupo. Walimtegemea kunguru atawasaidia. Alipofika hapa, alikutana na ile picha yule meji, ya yule msoma nyota. Ambaye kwa hiyo ina maana huyu alikuwa anajua kitu kinachoendelea. Msoma nyota mbona ndio yuko hapa? Binti anageuka. Ah, isee. Ni balako upande wa mtoto wa kike. This is happy. Alichokutana nacho ni kisanga. Black magic iko pale. Sasa balaa liko hapo. Huko anasubiria kunguru aje awaletee habari. Washapata sehemu ya kutulia. Sero ametoka kama kawaida tu, yani I say chali yangu yuko hapa ziao ziao. Akawa anachora hii picha. Yule manke akarudi. Binti akarudi. Eh? Ambaye nimerudi. Kolela. Lingeri, umerudi? Ni singola. Uh-huh. Umejitahidi sana, akaambia mna, sio ngumu hata. Basi mimi nikuwekee maji. Haya sawa. Chaqingchuluma? Chaqing. Umechangalia? Sema nishangalia tayari. Yoshimoti. Ni hivyo hivyo. Tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba wasiwasi wako ulikuwa ni umekosea, yani sio sawa. Eti? Chiga swimming kwa, jishika. Yule ni msoma nyota tu. Tena msoma nyota wa kawaida. Utore. Ni mtu wa kawaida kabisa ambaye kazi yake anasoma nyota za watu. Akaambia mna. Una uhakika? Ah. Eh.
Lala, lala. Mbona maji haji? Leta litakambia. Nimekuuliza na uhakika. Nimekonfirm na nimeona vizuri kabisa. Sami. Ziyo ziyo anasema, amna mtu mwingine? Amna mtu mwingine. Yeye yuko peke yake. Nilisha kuambia kwamba kila kitu katika hii dunia kiko tofauti. Yule ni msoma nyota tu. Akaambia unafikiria mimi ni mjinga. Na unasema yule ni mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida anasaidia watu wengine, si ndio? Binti anasema nimeangalia pia na kutafuta baadhi ya wale matoisti wengine. Lakini akatoa maelezo kuhusiana na huyu mtu. Ni msoma nyota anayefahamika tu. Buingaya. Ambia sojiana, ni haja nzuri. Binti ameshakueleza tayari vya kutosha. Binti nitakuwa pumzike. Kwandacho. Maana sisi tunachotafuta ni mademoni, mashetani na sisi tunatafuta watu hapana. Mimi basi sawa, weka pumzike. Inabidi tufanye haraka kesho asubuhi, sawa? Akambia sawa. Gaga. Nani yeye? Vipi na wewe? Basi chukua angalifu juu yako pia. Kambia na maana gani? Wewe kunguru. Tunyato. Mbona binti kichani? Nanda yoshimu. Jamaa kafikiria kama kuna kitu cha kushangaza kidogo. Kuna jambo la kushangaza kidogo. Huyu binti si kawaida. Ziyo ziyo akagundua, anasema Lingeri ana tatizo. Wewe unaonaje? Hasa ana tatizo gani? Ambaye fikiria vizuri. Kila wakati ukimfanyia yeye wema, yeye anakuaje? Akakumbuka bwana mkubwa vizuri. Kaona. Utisho. Bwana leo tofauti. Jola. Anaonekana kama leo hajafanya hivyo, anamfanyaga siku zote. Akambea, "Ah. Ni kolela. Lingeri umerudi? Bang ni tope shueche. Eh. Nikuwekee maji." Anasema asante. Inaonekana kuna tofauti, anasema ndio. Tatimanji. Basa fikiria. Koma. Mfikirie kufikiria kuhusiana na yeye usiku wa leo. Chachinchula. Chese yo wenti. Shimo wenti. Wenti jiu shi. Tatizo gani? Akambea tatizo ni kwamba ulifikiria vibaya. Kandi wenti. Akambea atakuwa na tatizo. Rui kwa. Anasema huyo ni Rui Pavilion. Ndio yuko ndani yake. Okay. Nafikiri tayari ameshapatwa na ule moshi wa Rui Pavilion ambao ni mbaya zaidi kwa upande wake. Usini. Asali jambo tena. Anasema nafikiri kwamba tutafanya nini? Kila kitu kimeshaleta effect tayari. Sasa lazima wajue kitu gani ambacho watakifanya, maana kunguru amesha patwa na moshi wa ushetani tayari. Anatumika chini ya shetani sasa. Rui Pavilion. Kweli binti ndivyo alivyo. Tayari bwana. Shetani kashaingia ndani yake. Anacheza naye. Ubinti ana tatizo gani? Mgoja, jamaa kampata. Anafika anaanza kuchungulia. Jamaa wangu naye anakuja huko wewe. Anamchungulia binti atakuwa anavua nguo anje kwa huko. Wazee wa Chabo. Akatoboa hapo ili kuchungulia. Mungu wangu. Sasa mbona unafaidi peke yako wewe? Pisha basi na mimi. Nini? Amejo, wewe ankutobolea na wewe. Akamtobolea na yeye pale. Haya chungulia. Kwao anachungulia wote wawili. Ya Mungu wangu. Pumbavu nilifunga mdomo tuzio tukashutukiwa. Bara hey, nani yuko hapo? Wakajificha. Hey. Sasa wakajificha kimtindo. Binti alivyotoka wao wamejificha hapo kimtindo. Unajua uchawi tena eh. Ah, binti akaona kumbe ni wenge langu, hamna mtu. Cheki alivyojificha. Ai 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 ai. Kai bavo. Sasa twende. Wanaondoka taratibu. Jamaa wangu anaangalia madirisha walotoboa, kumbe binti alikuwa anawachungulia, kaisha waona tayari. Sasa angalia kinachotokea. Ubinti amekuwa hatari, kunguru amekuwa hatari. Moshi wa ushetani umeshamuingia kutoka pavilion. Haja. Anatumika chini ya pavilion, ambaye mkubwa yeye. Ushawasie. Tayari kile chambo tumeshakipata. Labda pengine zeuzi hao anaweza kujua kitu ambacho nakifanya. Sasa hivi atajua mimi ni msoma nyota kawaida tu, kama usijali. Masaa 24 tu peke yake. Ndani ya masaa 24 utaweza kuhakikisha kwamba zeuzi hao anafanyiwa, yani anaangushwa, kwa sababu huo ndo mpango wangu. Anasema sawa my lord. Ana vijana ambao wako pale. Na yeye ni mtu ambaye mwenye beji kikubwa sana.
Utaka kuleta ujinga, utachukua nini wewe? Hehe. Jioni, pango nato lungupi. Ukinisaidia mi kupata Dragon Bonger. Basi, iwe sasa au baadaye, hii itakuwa ni yako hii. Kuna kifaa kinaitwa Dragon ya nakihitaji. Wani kimetokea wewe? Mwanda kumchungulia mtoto wa kiti. Kaba ususeme mtoto ni mrembo wa siana mgongo mzuri kulikuwa ule mtoto. Mgoja kwanza. Mili vofika pale ni kukuta wendo lukua mesimama pale. Kwa hini lukua pale? Ambe na kitu lukua nataka kufanya. Kambia hee, kwa nchume ta manamuke wanachungulia. Nani gana? Ambe lukua nafanya nini? Mimi? Nini mimi? Nini mimi? Jinga nini? Tumechungulia hote, tumekula chabo. Saibu nataka kunigeuka. Kwa hiyo unataka kuwalinda watu wengine? Anasema aswa. Nataka kumlinda ubinti. Akaambia huo ni upuuzi kabisa. Hakuna haja ya kubadilisha maji nani unaongea maneno mengine. Nyie mlikwenda chumbani kwa binti, sisi tulikwenda chumbani kwa binti. Inaonekana kwamba binti hakuwa hata na kivuli. Wewe kuona kitu tofauti? Ni kweli. Unasema kwamba binti alikuwa hana kivuli? Anasema ndio kweli sijaona kivuli. Siku zote binti huaga na kivuli. Lakini leo imekuaje? Mbona kweli anaonekana hana kivuli? Ni kweli. Hii ajabu kidogo. Wakashtuka tayari. Ambe binti itakuwa ameshabadilishwa na Rui Pavilion. Rui Pavilion lazima kuna kitu amefanya. Ngoja niende. Kambia unataka kwendaje? Kama unataka kwenda, jaribu kufocus na kile ambacho unatakiwa kukifanya. Sawa? Nifansin ba. Wewe upo chao. Anasema usio na wasiwasi. Wala usio na shida yote. Anambe bado utahitaji msaada. Kama bado utahitaji msaada itakuwa vizuri. Wanahitaji kumpeleza binti vizuri ili wajue. Sasa msoma nyota, imaya za msoma nyota, watu waga wanaenda kwa ajili ya kusomewa nyota mara nyingi. Leo kulikuwa kuna watu wamejipanga hapa. Anasema jamani, baba hii baifang, qing dajia tuotuo jianliang. Bwana mkubwa anasema kwamba leo ana mgeni. Mje kesho. Ah bwana, tunataka leo. Ambia pana, sio sawa. Sasa jamani anasema waje kesho, leo ana wageni. Anasema kipindiki umekosea. Huyu anatukaribisha sisi. Yani watu wawili ambao ni VIP. Umeona? Tenzetu. Basi freshi. Aya twende. Tupatupa yale manguongo alikuwa amejifunika funika. Wakakaribishwa huko. Chali yangu yuko huko upande pili. Kuna kitu anawaza. Alisi kuna kitu hakipo sawa. I say. Kuna kitu kinamsumbua bwana mdogo. Hii inawezaje kutokea hii? Mwenyewe anajiuliza. Inabidi ajitibu kupitia uchawi na nguvu aliyokuwa nayo ndani ya mwili wake. Meji, wakati mzee akiwa hapa anapokea wageni wawili. Ah. Wenenda. Arve. Ni wawili. Jana kulikuwa kuna hakukuwa na mwanga. Nikaferi kuwakumbuka bwana. Samahani bwana wakubwa. Tafadhali mnisamehe. Haipusha. Unajua, kwa kuwa umesema jana ilikuwa ni misunderstanding. Mpangewamenji. Sasa ilitolewa amri sisi tuuliwe. Fangxie. Utafafanuaje? Akambia nyie tulieni bwana. Yote imeshaisha bwana eh? Sasa naambia ni mzee anajifanya kama si mtu ambaye ana shida yote. Aliao. Huanhong da lenge pi. 他要是真的宽宏大量，能封印住我的。 我那 我那 你 你们注意过了？ 啊？ 哎，独立观察。你？ 哎？ 施主，是这样的，我们有位同伴。 yani ni vi? 被封印住了。 akambe sikiliza. 怀疑是。 ile nafsi ambayo ulifunga. 啊 bwana, ayo, msilianzishe ile jambo bwana. 下面的人。 akambe unyu tuna maana gani? 啊，啊，啊，siwezi kujificha kwa hicho ambacho umekisema. 自打。 Maana chochote ambacho mnataka kusema kitaweza kutimia hapa. Ni sehemu ya matumaini na ni sehemu ambayo mtaweza kufanya chochote. Mimi nakuwakubali bwana. Nawakubali sana. Sasa mimi nitawezaje kufanya kufunga nafsi ya kishetani katika mwili wa mwenzenu? Vizuri sana. Mwongea vizuri. Lakini sasa una mwalimu mwingine, yani una master mwingine. Inawezekanaje hiyo? Unatuambia inawezekanaje? 这个高人的存在，连您知神仙也不知道呢。知神仙，劳驾。Ambe samani. Haha. Basi ni vizuri. Yeha. Basi tafuta hicho anachosema kipo. Tafuteni. Si. Na waruhusu. Nifateni nyie wawili. Hmm. Mzee akawatoa.
kawaleta paka huku. Hawajamjua huyu mzee hawa. Amekara. Anaambia wageni wawili. Pingshi. Hii ni sehemu yangu ya pekee. Kwa hiyo mnaweza mkaingia hapa kucheki. Huyu akalenga moja kwa moja kazama paka ndani. Akaingia hapa kacheki huku na huku. Ya Harvey. Hamna mtu yoyote bwana. Samani. Maana sehemu hii sijafanya mambo yangu muda mrefu. Ni pachafu kidogo. Ghafla kuna kitu kimetoka. Mara ngoja, ikabidi watoke pale. Maana inaonekana kuna kitu kimetoka pale kwa kasi ya ajabu. Sasa hili ni balaa lingine. Pengine mambo yanaweza yakaharibika huko mtaani. Sasa wanakula naye sahani moja huyo shetani aliyotoka pale nyumbani kwa yule mzee msoma nyota. Banda huyo atambo. Taratibu. Huyo hapo. Wanakula naye sahani moja huko mtaani baba. Mtaa kwa mtaa. Baba na baba. Nikisanga. Hey. Huyo. Wao wanakuja hapo nyuma. Watu mtaani wanashangaa. Kuna nini tena? Sasa kumbe asa nisaidie kuua ile nguvu ya ziao ziao inayomsaidia. Nafikiri ni kitu rahisi kwako tu. Hapo anakuja. Huko mtaani kimenuka namna hiyo. Jamaa ana kasi ajabu na wao wana kasi ajabu. Kumbuka hawa ni watu ambao wanadili na mashetani shetani kama hao. Sasa kazi ipo. Kapita hapa. Huyo. Jamaa kafika mbele, ataenda wapi sasa? Kapiga hesabu. Hawa puzi wawili hawa hapa. Aka vuta mabawa namna hiyo, anapaa eti. Ipaia? Huyu jinga gani? Yeah. Anaweza akapaa. Anaweza akapaa sasa. Twenzetu na sisi tupae, anatoa si maboya. Wanakula naye sahani moja. Paa ni pae. Ase, kwenye mabati ya watu huko mzee ni balaa. Huyo. Kamata na wewe. Shika huyo. Anahama bati via bati mzee. Sasa wakakimbia mpaka porini huko. Hawamuoni tena. Ayayayaya, yani leo. Wewe fanya nini hapa? Master. See. Ngachuza. Ujamaa anakimbia sana, akamwambia yeye lakini alikuwa karibu tu. Tumtafute tena uboya. Kama mngoja kwanza hata kumtafuta eti. Tumechangaika hata huyo demon hatujampata mpaka sasa hivi. Mbona niambieni tuzunguke huko na kule? Labda tukamwambia ziao ziao. Akamwambia hapana. Kama umechoka, naenda kumtafuta mwenyewe. Ambe angalia kule. Ambe nini? Angalia kule wewe uone. Akacheki. Wakashangaa. Kuna kama mji fulani uko hapa. Hiyo ni Queenman Dungeon Information. Chikichumba. Ambaye ipo katika mlima. Anasema iko katika historia hii. Nanti wa kuida hapo shangai. Tansu wa kei chi. Kwa jibi maswali yangu tu. Nataka kuelekea pale kwa ajili ya kuangalia kuna kitu gani. Baile. Chus. Alo. Usiongee kitu kama hicho. Kuhidi neng chuda lai. Mwuyu da shi. Yo chisu wa. Wewe subiri wewe. Una hasira na mimi au? Mfuate huko huko. Wanakwenda katika mji wa ajabu ambao huko hapo pembeni. Wameweza kuona mji huu ni information. Na hii information nakwambia unaweza ukapotea katika information. Sasa wao wakaamua kuingia katika information. Ni pillars. Kiza bado. Ambaye master. Kwa nini unakuwa mbishi? Huko ni pabaya eti. Wewe. Kiwashwa. Wakafika huko ni kama zile natural pillars ambazo ziko kila sema. Jiwe hilo. Kakoso namna hiyo. Ngoja. Tusini. Nakusaidia kusukuma. Baba unaambia information, yani ya mawe ni information. Yanazunguka huku na kule. Ukishazama hapa ni kisanga. Ambao umeona? Umeona nilichokuwa nakwambia? Tembele hai. Nimeshimbu. Hii sehemu nimekuambia ni hatari. Kwani unataka kunisikiliza mimi? Ngoja. Kambia unaongea kitu gani wewe? Sema sita hiyo songa. Wewe siku zote unajionaga wewe ndo mkali tu eh. Mimi naondoka sasa. Huyo hasa alipoondoka lejeo likafunga. Jamaa akasikia jiwe limefunga. Na maana pale hamna njia tena. Ufala kajikuta yuko peke yake huko ndichi. Yaani kama kaingia sehemu ndani, alafu jiwe likajifunga, sasa kabaki yuko peke yake huko ndani. Kodoka. Nani? Fangdoka. Anacheki mawe jinsi anavyotembea. Anasikia sauti inamuita. Ni kwa Wishless Master. Niko mbele hapa. Mara jiwe limepita tena. Hili jabali haya ma natural pillars. Kidiro shimada. Mara ngapi nimekuambia sehemu ni ya kishetani sasa? Haya sasa. Haya sasa. Sisi wote tumepotea sasa. Upumbavu kweli yani. Kapiga hesabu, kaona ngoja. Mimi si ndo baba lao.
akachukua kitu. Hawa zayo. Ambea ndiyo kabisa. Nishu. Nilikuwaga msoma nyota nikiwa mtoto. Kwa hizi habari naziweza. Kachukua hicho kifaa. Aha. Jabali ilo. Yani hapo tu, yani hapo kwa hapo tu. Cheke navo zungukana, ilo jie do lazuia ilo. Ilo. Ayayayaya. Fang Dao Chang. Fang Dao Chang yuko pando pili. Yeye anaangalia tikifata kama kakoswa. Alipoona hii netropila hii pila imepita. Sasa anaanza kumove haraka. Ghafla akashangaa kuna makunguru wameshuka hapo. Yes, wakajipanga. Wanapanga formation. Wanaitwa Black Troopers. Wanakuja namna hiyo. Chali yako inabidi aparangane nao wakati majabali anazunguka pale. Fang Dao Chang anashangaa. Naye anakutwa na wanyama. Baba. Sasa Fang Dao Chang sio mchezo, huyu hawezekani. Yaani umecheza hengine. Watafute hengine. Hapo hapachezeki. Yes. Kichapo. Sema desireless. Kamvuta pembeni mwenzake. Ambia usipigane na mimi. Sasa hapa ni hatari. Tuhangaike namna ya kuondoka. Ambia tuenzetu. Atende. Akawaachia kwanza zawadi. Sasa akawaachia hapo wengine, yani wanapigana na vimvuli. Ni mtapigana vimvuli wenyewe shasepa tayari. Ndio maana yake. Mambo ya uchawi. Wao wanapigana vimvuli wale. Haya, sasa. Truth language and formatting corrections will make your thesis happy. Tangazo tu. Kwani tunasonga, kwani kuna nini? Shoshe. Baadaye sasa. Ambezi chali yangu. Yaani kukuambia kilichotokea, mambo ni mazito sana kule. Mimi naamini kabisa kwamba kile ambacho ulikuwa unahisi kuhusiana yule msoma nyota ni cha kweli. Kuna watu wenye nguo nyeusi walituvamia. Wavamizi wenye nguo nyeusi? Anasema ndio. Lakini nafikiri kwamba hawa ni watu wa ajabu, ni mamonsta ajabu ajabu kidogo. Chali yako akawa anajiuliza. Eh. Vipi chali yangu, unaumwa? Huko jamaa analeta habari. Anasema ule information imeshindwa kuwa tega wale. Masaa 11 yashapita. Eh, 12 yashapita. Sasa shala. Mwele binti. Akifa tu mtoto wa kike. Tue maji. Damu yake itaweza kuwasiliana na uzi ya uziao. Hata kama uzi ya uziao hata kufa, nguvu zake zitapotea kwa muda huo. Mwele binti. Sawa, jamaa kapewa kazi. Sasa itakuwaje? Ni zamu kwishi? Anaambia mna shida. Nimeilikai. Wajikashibuhala. Basi ni vizuri. Wasiana hanjio. Jambo hili kidogo ni jambo la kushangaza. Wasiana. Mimi na yule binti tuna blood contact. Kama yule binti akiwa sehemu yote hatarini, mimi napata wakati mgumu. Ambe kivipi? Asema mimi na yeye. Na lungu bi. Yaani uwezo wangu unaweza ukapotea. Kama sasa itakuwaje? Ina maana utakuwa out of control. Anasema ndio. Kama yule binti damu yake ikimwagika tu, wao wana blood control. Sasa maskini ya Mungu binti kashategwa katika mtego wa shetani tayari. Bwana akawa anamfuatilia mtoto wa kike. Binti anageuka kunguru, anatembea zake mbele. Anasepa. Huku ziao ziao alimweleza huyu manke kuhusiana na ukweli juu ya yeye na binti. Sasa kama jambo lenyewe liko hivyo, hii maana yake ni kwamba atajikuta yuko katika wakati mbaya asipokuwa makini. Hii mambo inahusiana na Demon King. Anasema sawa kabisa. Anaambia nabidi tuhangaike namna ya kuyakataa hayo matatizo. Kawe by the way. Sasa tuna njia nyingi na tofauti tofauti za kudili na hawa demons. Sasa hebu niambie tufanye nini?
是我那他们是什么他们无可奈何 Dragon Bone Yangu Dragon Pen Bone Yangu 说 inaweza kapotea nasema ndio 是什么东西 nasema haiwezekani ni nini hicho anasema labda pengine utafute kitunguu saumu huna ngia nini wewe kitunguu saumu cha nini yani garlic garlic ya nini wewe nini ambia shika hii twende haraka twende kambe wapi wewe nifate mimi nisaongea vizuri ambia nifate niache bana haraka twende kambe wewe ngoja embu waache wao kuna kitu nakifanya waache waende sasa hivi uwezo wangu ni nusu tu ndio upo kwa hiyo ina maana ya kwamba naweza nikaingia katika mtego wa shetani na ikawa mbaya akatafuta vitunguu saumu vya kutosha sasa kuna watu walikuwa wanapita huku die and die kweli makini wakati wa askari nao wanapita huku upande wa pili hawa wazee wa kukimbia juu ya mabati ya watu wazee wa kukimbia juu ya mabati ya watu hao hapa jamaa baada ya kumuona tu kwamba binti I say aliondoka na yeye akaamua kufuata nyuma yeye pamoja na mwenzake hawa hapa askari waliona hiki kitu gani cha ajabu mungu wangu jamani wakafika katika eneo hili ngoja wewe hata kerere unafanya nini sasa mimi ni mtu wa shetani unaanza kupana wewe kambe tulia jeje ambao umeenda ndani kambe kwenda ndani twende ndani wakaamua kuingia ndani katika hii sehemu labda pengine wanaingia sehemu pabaya wao hawajajua yes ni mtu na shetani wako sasa angalia binti yuko matatizoni na wao hawakujua hilo kucheki kweli binti kumbe kweli binti aliingizwa katika mtego wa shetani chali yako aliambiwa anatakiwa kumuua binti pigwa kitu zito namna hiyo wewe sasa yera baba na baba mtu mbili na mtu moko kapotea huko huko nje huyu si ndio yule mzee wa kukimbia kimbia sasa wacha apambane nao kachorwa hiyo tap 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 si ndio hivyo sasa atake astake naitwa hiyo jamaa inabidi ajipange huyu jamaa ni hatari uchali ni hatari mauchawi kwa mauchawi baba na baba zimerudishwa hizo cheki jamaa yuko yule ana sepa zake ngoja usiende unataka kwenda wapi sasa anaona mfikiri mfukuzie huyo wakati tunamweza kwani akaambia ngoja mimi nimfuate mimi namweza sasa huku yule monkey katengeneza dawa aliyokuwa amesema anamtengenezea chali yake ziao ziao ni pamoja na vitunguu saumu sasa wakaja paka hapa hapa walipofika kuna mziki mnene wale watu wenye nguo nyeusi hawa hapa jamaa anashangaa ah leo wamevamiwa ziao ziao mwenyewe uwezo aliokuwa nao yani nguvu yake inasemekana imepungua ndio maana alimuomba yule monkey abaki pale sasa ziao ziao sio mtu wa mchezo hata kiongozi wao jamaa anajua kwamba anachokitaka kwa ziao ziao ni nini apigiki akamatiki ashikiki hakuna cha magic wala nini huko huko sonira ndo dawa yes shapata dawa ya kuwamwagia tu wanapukutika akabanwa kabanwa na mabawa pero kitu nzito ziao ziao ah bye bye yes chali yako si huko anawamaliza kimtindo huyo anakata lakini ataenda wapi mzee chali yako anakula naye sahani moja mpaka porini huko wewe unajua sana kupaa wewe tukuonyeshe cheki mamiti hayo see kakamatwa tunafanyaje nyama shetani msisogerei mbona imekuwa hivi wanazidi kuongezeka tu kila kiotoa inakuwa hivyo manki akaona hawa ni kudili nao
Kuachia vumbi tu chap. Namna hiyo. Mushnei. Huyu kabananishwa huku. Anahangaika wapi? Kabananishwa. Akajitahidi. Yes. Ana uwezo tofauti mzee. Katakata mzee ale makamba kamba. Jova anakuja. Baba na baba. Nikisanga. Yes. Huyu anarudi na binti. Ziazie. Amerudi na binti ambaye ni kunguru. Kwani wachebe? Mwingie mweke huko pande wangu. Kama nini? Mbona ananuka hivyo? Nini hiyo? Huyu ana shida gani? Shidao yana. Ubinti bwana. Alijikuta matatizoni. Bahati mbaya tu. Ghafla. Wakashangaa. He? Black Rod. Huyu ndio kiongozi wao. Fungjati. Akambea tulia. Chaka hali ya. Sasa cha msingi muangalia binti. Hawa tuachie. Akambea mna shida. Ni zile yore. Mufanchi huu zao bae. We shetani. Wei shumea. Bila kuelewa. Kwa nini wewe ndo umekuja hapa? Sasa. Inatakiwa zipigwe. Uye, sonye. Galiki. Yani vitunguu saumu ndo vina muunguza. Pigwa na vitunguu saumu namna hiyo. Vitunguu saumu tu. Umezi dawa. Hizi galiki ndo dawa yake ndo. Jamani hatari. Ai. Yale mauchawi uchawi kaondoka. Ni galiki tu. Binti anasema. Hapa ni wapi? We kunguru. Nisha. Kunguru. Umeamka eh? Aise. Jamaa kamwamsha huyu wakamchukua huyu shetani ambaye walimkamata na kumuondolea uchai wake wakamuingiza huko ndani. Walimfunga. Wakatoa binti kwa upande wa pili. Nisho,为什么都可以留是吧? Wakaanza kumuoji sasa. Nimejishijawre. Kutaki kujibu ya shetani. Tulabuyujunglewe. Chuturalaidawomja. Tuyambia nani alikutuma. Kwani umetufata sisi? Jicho moja likawaka. Angalia jicho lake moja la kulia. Nijekundu. Alafu hili lingine tofauti. Atafuta namna. Akasimama. Huru sasa. Anashangaa mahali alipo. Anashangaa mahali alipo. Yuko katika sehemu ambayo anaona kuna watu walikuwa wanapita. Asa ni story ya 700 years ago, kipindicho zamani kabisa. Anakumbuka. Alikwendaga na mke wake mpya kwenda kuwinda. Akiwa na mke wake. Siku hiyo alikuwa na mshale, alikuwa anataka kupiga mshale. Mkeo akamwambia unafanya nini? Akamkosa yule mnyama. Anasema kwa hiyo baada ya hapo. Alimlenga yule mnyama. Baada ya hapo akashuka kwenda kumchukua yule mnyama kule alipokuwa. Ameenda akamwambia usiguse. Mwenye mimi nifanye hivyo. Anasema mke wake alienda kumgusa yule mnyama ambaye aliingia kwenye mtego. Na yeye alikuwa amepiga mshale. Maskini ya Mungu. Basi binti akawa anamuonea huruma yule mnyama. Yanasema mke wangu alichokifanya alikuwa na mjali ule mnyama. Alishangaza watu wengi. Maana alimjali ule mnyama na sikutaka kumfanya chochote. Akataka watu wamwache ule mnyama aondoke. Lakini kuna kitu cha ajabu kilitokea. Yule mnyama akabadilika na kuwa kidemoni fulani. Akaondoka kama demoni. Anasema ilikuwa ni siku ya ajabu sana. Wakati naondoka sasa, ghafla kulitokea upepo mkali. Huu upepo ulikuwa mkali kabisa hiyo siku. Anasema ulikuwa ni upepo wa ajabu sana siku hiyo.
Jamani, kuna shida gani? Angalia kitu ambacho kilitokea siku hiyo. Anasema ghafla tu kuna mtu alikuja kuleta habari kutokana kilichokuwa kimetokea. Dogo anasema mimi ndo nikatoka kule sasa kuja huku. Mwishoni sasa. Nilipokwenda katika sehemu ambayo ndio yenyewe. Nilipokwenda katika sehemu ambayo tukio zima lilitokea. Nilichokuta nilikuta tu bangili ambayo ilikuwa ni bangili. Yaani bracelet ya mke wangu peke yake ndo nilikuta. Lakini sikumkuta mke wangu. Baada ya wema ambao aliufanya kwa kale kamnyama, kumbe kale kamnyama kalikuwa ni shetani. Ubwana anatoa hadithi kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku nzito sana kwa upande wake. Alilia na kupiga kelele siku hiyo mbele ya vijana wake, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye anatoka katika ufalme fulani. Hicho ndo kitu ambacho kilitokeaga. Baada ya hapo niligundua ni wapi ambapo ningekuja kupata msaada kuhusiana na mke wangu. Nikaja katika sehemu hii ambapo ndiko anapatikana mtu ambaye anaitwa ni mfalme wa demonis. Kumbe bwana mke wake alitekwaga. Na kilitotokea ile siku mwanzoni kabisa mapicha, kama nakumbuka ni hichi. Maana yake ni kwamba niligundua mke wangu alivyotekwa aliuawa kwenye mikono ya mpuzi mmoja. Sasa huyo mtu yeye anajiita Ego. Kwa hiyo ndicho kifanya mimi niko tayari. Yaani mimi niko tayari kwa chochote, hata kifo, hata nini. Ndio maana nikabadilika kuwa shetani ili niende kule Zongyan kwenda kumtafuta mke wangu, ama kwenda kumtafuta yule mtu ambaye alimchukuaga mke wangu. Asiye mke wake anaitwa HQ. Kwenda kumtafuta mtu anaitwa Demon King. Sasa kwa nini uko ndani ya Ruyi Pavilion? Anasema Chi Wanli. Yeye ni mtu ambaye anaweza kukubadilisha ukawa shetani, ukawa kidemoni fulani. Yeye usema hivi. Huyo mjinga Ego A anapatikana kiurahisi tu. Lakini kuna kifaa fulani anataka kunipatia mimi. Sema nilipotaka kuchukua kile kifaa alinizuia kwa sababu ya uwezo mkubwa aliokuwa nao. Kwa hiyo na maana inabidi nifate mpango wake wa kudili na wewe. Baada ya yote, yani kabla ya yote, nikahitaji kumchukua yule kunguru. Yule kunguru nilimloga. Baada ya kumloga yule kunguru, yani yule binti ambaye ni kunguru, yeye akawa kazi yake ni kunisukua kuja kuwaspy nyie. Na kwa sababu huyu binti damu yake inaendana na wewe, yani yeye anakukontrol wewe. Hilo ndio jambo la pekee ambalo lilitokea. Lakini sasa anasema hata hivyo hatujui ni kitu gani ambacho kitatokea. Kumpata Demon King ni kitu cha kawaida tu. Wewe, kwa hiyo shida yako ni kumpata Demon King? Anasema ndio. Ambe nilifikiri kwamba hamtaniacha mimi niondoke. Kuniacha mimi niondoke ina maana hakuna njia tena mimi ya kupambana na huyo mpuuzi ambaye nina hasira naye. Ambe sawa. Nafikiri kwamba unaweza kufanya hivyo peke yako, kupambana na adui yako kwa jinsi unavyotaka. Wao kazi yao si kuua watu. Waimwata utalii. Anasema siku zote kumbe kuna shetani ambaye ana wema na shetani mwenye ubaya. Na kuachia maisha yako leo. Utalii yangu utakusaidia chekeo mwendo wake. Tunakukaribisha. Akasepa. Walimwacha jamaa kaondoka zake. Anabewe baki hapa. Sawa eh? Hamna shida. Respect no desire. We nifate. Sasa wakamwacha yule bwana mchawi pale abaki na binti ili wao waende kule. Anabewe kidogo. Wao wakaja kupando pili. Ni lazima wakishe wanapambana na hii spiriti. Chali yako na kohoa kinoma noma. Uhopoa kweli wewe? Wakafika katika ile sehemu ambayo hii sehemu ina ule mtego. Wakafika kwenye ule mtego. Kumbuka haya mawe huaga yana move wakati fulani, yana move. Yanahama kutoka sehemu kwenda sehemu. Tada! Wakaendelea kusonga. E bwana we. Sasa ule mtego ukaanza kuzunguka. Yakajipanga namna hiyo.
Kucheki kwa mbele. Wanaona I say. Ni mlango sio ndio? Mimi naenda kwanza, nyewe wawili bakini. Muangalie. Yule manke akaamua kwenda. Hii sehemu inatisha sana. Manke akashangaa. Sehemu kama hii inatisha. Sio sehemu ya kitoto. Akazama paka ndani. Pengine anaweza akakutana na Demon King katika hii sehemu. Mara hey! Anashangaa he? Mjamaa yake. Wewe unafanyaje? Ha? Shinyima. He? Mimi sikiogopi akambe he? Ah. Asa. Mayo wewe ngoja ngoja. Siongee zaidi. Nichi ba huba dianjo. Nora huba. Wewe ulikuja taratibu taratibu. Akambe ah sawa. Wewe ndio umeleta hiyo? Tochi. Anasema kaja nayo tochi. Okay, sawa. Washa. Ikawashwa. Hiyo ndo tochi hiyo. Nanda, ni to mei wenda, yo mei over ma? Hausiki harufu ya mafuta taa. Mafuta taa. Oh. Mm. Hey. Hey. 小心啊,所以,小心啊,你們卡里。誒比啊。I say,所以我翻了一下那屋林耶里。哼。我卡香嘎,可能是去到卡姆林國過吧。yani kama daraja la kwenda kwenye ulingo ambao uko katika sehemu hiyo. Ina maana hapo ndipo mahali ambapo anapatikana Demon King. Wakashangaa,誒誒。阿里奧過過呢屋裡查林都卡卡。查了過卡卡巴里。 Zeuzia wanashangaa. Mbona huyu bado mdogo ndo kakaa kwenye hichi kiti? Hmm? Huyo hapa. He? Ana manguvu ya hatari. Yes. Ha. Akagawanya wengine. Yaani mayeye wengine kama 9 10 hivi. Mwona eh? Kila kona wapo. Au hapa. Alafu tofauti na mayeye wengine, kuna kikosi cha watu wengine. Zeu zeu yuko pale. Alafu wakatua tena mayeye wengine. Na mayeye wengine tena. Atae, ni kuran haishi hao wa mtotoe. Kwa hiyo bado ukaamua kutaka kupambana nasi, si ndio eh? 不知道哪里得 Anambeni kwa sababu nye ni wajinga. Weishima. Lakini sasa Uchandu. Kwa nini basi nateseka na mimi? Yo, erwomeshejoya. Anambeni kwa sababu we ni shetani. Na sisi kazi yetu ni kukamata mashetani. Woyawren. Kambe oke okay, kukamata mashetani eh. Kacheka kinyama uchali. Dewe anavocheka, ziao ziao kuna kitu anagundua. Yotendia. Wamba usi uchali. Uyu ni shetani mwenyewe. Akamba unafikiri kweli mnaweza mkanikamata mimi? Nishasema hivi. Kaonekana ameumia huyu. Sasa tusije tukatumia advantage. Akamba unaogopa nini? Atai. Ulijuaje kama tutakuja hapa? Ambaye msijali. Niacheni mimi. Leo anatakiwa afia papa. Baba na baba. Sasa kazi ipo hapo. Yani atai peke yake tu wako kama 10 na kitu hivi. Sasa ujui yupi ndo original. Kwa hiyo unaua au unaua unaua bure tu. Unaua ukiwa ujui kitu unachokiua. Zao zao kakaa juu anaangalia. Mzee wa galiki yuko hapo. Kaguso huyu. Sawa.
这些可恶的捉妖人！你我今个们的吉他 demon catchers 呢？不然吉他就挂住。啊啊！我哥是个小哥。我印度里过阿奎里维，卡古斯瓦卡鲁迪纽马，阿纳吉蒂布，阿纳翁格斯阿纳翁吉内，萨萨琼瓜兹乌亚帕，里边应该差不多了。刚被打过你阿潘达尼瓦奎，阿巴乌纳杰库阿纳拉卡维图比里苏比里。怎么杀都杀不死他！好啊，对，那干你不能随便去啊！叫叫！爸爸的爸爸，我家里你摩托车在哪里？我能丢啊！那家里阿哥那翻来我给他做，哪能有？阿南姑父在哪里？小心，快什么物理啊？他还没回来。小心，让范家去。你们两个啰啰嗦讲什么呢？啊！别把给东西都小心。小心，小心，还不把这妖精给收了？没想到他们给他皮卡蛋子在他胯下搞不死家里。Akambe wewe usijali. Mambo kutapika damu niachie. Chali yako anazunguka namna hiyo hapo. Nguvu yake inarudi kama kawaida inaongezeka. I say. Dogo amejiupdate namna hiyo ase. Na paka lile jerali kapona. Baba dawa, mko sio hisho. Report kama mheshimiwa. Huyu kitu ambacho alifanywa huyu. Taenda kuhadisia huyu mzee yenyewe ni hatari. Sasa anazama mwenyewe, binti ndo anashtuka. Leofa. Nini kimetokea? Bure. Ni tangu mpujidao la. Wao chuja wao dojuren. Helia. Ameenda kumtafuta mwalimu. Wewe ngoja wewe. Sasa inabidi wakamtafute mwalimu. Mwalimu mwenyewe ni ziao ziao. Wakatoana mpaka nje huko. Ziao ziao. Binti wanamuita mwalimu kwa sababu. Namna hiyo. Huyo hapa. Akacheki. Ziao ziao ndo huyu. Yeye anamtaka ziao ziao. Kile kifaa cha ziao ziao anakihitaji. Akajigawanya. Yes. Ili ziao ziao sijui original ni upi. Hawa hapa sasa. Mwamba anatembeza msinambe. Akawa anatafuta original yuko wapi kati hawa. Ni yake anampata original tu. Akimpata original imeisha. Kacheki huyu. Huyu na huyu. Akajua wa mangate original yuko kati hawa. Ila kumjua original ni kazi. Paju namna hiyo mwanaume. Ziao ziao. Sasa nakuja.
na staili ya ajabu namna hiyo. Pita nao namna hiyo. Okay. Kabaki mmoja sasa, huyu ndo original. Alikuwa anamtaka yeye. Alimgusa ziao ziao namna hiyo. Ziao ziao kule. Wakashangaa kuna mangati wawili wanatua hapo. Ziao ziao. Muda ushafika. Sikutegemea kama leo ungekuja, kambia Demon King Avatar. Tena sasa kama alivyotaka ndivyo ilivyotokea. Oh, uziao ziao. Kweli wewe ni wizard unaolinda kabila letu. Lakini unajua kabisa kwamba umechelewa. Nye leo mtakufa hapa. Ndio hivyo sio? Hamna njia ya kufa, akambia of course. Kama tu ukinipatia Dragon Bone pen utakaa sawa. Kwanza anasema hii hapa. Pen hii hapa. Nikupatie wewe, ambaye ziao zie. Unafanyaje? Ni ngumu sana, kambia mimi nachukua kitu yote. Wewe usiende. Oho. Yaani huyu ana tachochote, hata kumsogelea hajamsogelea, lipewa nzito. Ni kama, nibiala uo. Wewe unafanyaje? Binti anachungulia. Mzee akawa ameshagundua, katumwa hiyo kitu nyingine namna hiyo. Sare. Oho. Linacheka. Demon King Avatar. Ame likuambia mapema tu usicheze trick na mimi. Ulifikiri kwamba utafanya kitu gani wakati kunguru nishamfungia? Akaambia kama unaitaka hii hapa. Dogo akaitupa juu ile peni. Mzee anahangaika na peni kwenda juu. Lakini shida ni kwamba anashangaa. Anakutana yule chali yake. Sasa napigwa yeye na chali yake. Dogo akaenda akaichukua ile peni. Anatembea zake. Sasa wanapigana wao kwa wao. Dogo alikandamizwa. Kwani anataka basi? Mzee leo tutashuka naye tu. Yerra. Sema. Lini mmeungana nye? Kumbe walikubaliana se. Ukinisaidia kupata CK, takusaidia, yani saidia kulipa kisasi. Mimi niko tayari. Yaani niko tayari kusaidiana nawe. Kumbe ndio jinsi ilivyokuwa. Kumbe walishaungana. Anakuja. Sasa mzee akapiga hesabu akaona mimi tena ngoja nikimbie zangu nijifiche nyuma ili jabali. Aya. Anafika hapa nakutana na binti. Ni wewe? Hey! Kapita kitu shingoni namna hiyo. Na damu yake kama moshi chafu. Wow. Shetani akatoka huyo. Kumpiga yule mzee amekuwa ni kisanga. Balaa lake sio mchezo. Akaguswa na ile peni. Yes. Piga kitu zito ziao ziao. Wow. Niko kwa ajili yako. Sasa chali yako anakuja namna hiyo. Mzee akamkataa. Kandamizia chini namna hiyo. Ziao ziao. Takuruka kadakwa. Wanashangaa. Dogo anaenda kuchora ile spells namna hiyo. Yep. Kuna kitu ali, kuna maandishi tu alienda kayachora juu. Akachora juu pale namna hiyo. I say. Alienda kachora kama picha yake namna hiyo. Mzee akaanza kuvutwa. Anavutwa namna hiyo. Si uchawi? Uchawi kwa uchawi.
Shangaa jinsi anavyosambaratika mdingi. Ule uchawi wote, ile nguvu yote ikavutwa na ile picha se. Da, ni kizaazaa kizito. Use language and formatting errors down and score. Da. Kikabaki kile kifaa. Ichi hapo. Chijia. Oi. Oya se shima kwako. Siyauzi yao kafanya kazi kubwa sana. Kamfungia shetani pale kwenye ile picha. Hao wote wanapiga magoti. Kutoa heshima. Alitokuwa anakitaka ichi hapa. Akakichukua. Siki. Mwisho nimekupata. Eti Siki ndo alifungiwa hapo. I say. Jamaa alikuwa anampenda mke wake sana, lakini mke wake alichukuliwa na shetani na akafungwa hapo. Shetani akawa anamtumikisha yeye. Walimpa heshima Ziao Ziao pamoja na wenzake. Na kisha dogo anaondoka na watu wake. Shetani kafungiwa pale kambe wewe. Chishi chishi si haya. Ni sio si bushi ya. Sasa leo nikubalie tu. Si ndio eh? Nataka kutapika. Unataka kutapika nini na wewe? Kwani una mimba? Atai shuo. Eh, ngoja ngoja. Yawang de fenshen. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kalai, oya, usiwaze binti, kafanya kitu tu kizuri, wala msiwe na wasiwasi, tuondokeni. Wanaondoka na kumtelekeza shetani katika hiyo maeneo. Yes, basi, ni kukumbusha tu kwamba ni kutoka ndani ya Jimmy Movies, pale Kariakoo Agri na Likoma. Picha kali zote zinapatikana hapo, ama sivyo.